Sana TV. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أستفتح به والحمد لله أستزيد به وصلوات ربي وسلامه على النبي الكريم محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين القائل في حديثه الشريف خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد بغزنغوني كتك إيماني بورا يا مامكيزي نمامكيزي يا كيسلام مامكيزي يا واتو وبيبوني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والله ni wakati mzuri watu wakakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu wakawa wanatadaras wanakumbushana wanaelekezana kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo zuri, ni jambo linalopendeza, kwani mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam alilihimiza hili akisema, majitama qaumun fi baiti min buyuti Allah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fi ma bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathuhum al-malaika. Yani hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, wakawa kilichowakusanya pale ni kudurusishana, kukumbushana kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Watu wakiwa katika hali hiyo, mtume anasema nazalati alayhim sakina, utulivu huwa unawashukia wao, na malaika huwa wako pamoja na wao wakiwa wamepambua mbawa zao, na rehma inakuwepo toka mwanzo mpaka mwisho wa mazungumzo yao. Kwa hiyo ni vikazi vizuri hivi, watu tukawa tunakaa tukawa tunakumbushana kwa namna moja au nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kikao cha kheri hichi, tuweze kufaidika na kile ambacho tutakachokipata sote, ili tufungue ukurasa miongoni mwa kurasa muhimu katika maisha yetu. Mimi kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa mashehe zangu ambao waandaaji wa jambo hili. Ninawashukuru kuweza kunipa mimi nafasi hii, na mimi labda niweze kusema, sababu mimi si msemaji, si mzungumzaji, na sio katika watu wa fani. Sisi ni watu tunapiga pakelele sana na watoto wa Qur'ani, lakini wakasema hapana, huko huko kuongea na watoto na kuwafundisha watoto, basi uje kuongea na waumini hapa. Mimi niwashukuru sana kwa kuona labda mimi naweza nikasema chochote, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anijalie hicho nitakachokisema japo kidogo kiweze kuwa na manufaa katika maisha yetu. Wandaji, kwa kweli mnafanya jambo la umuhimu sana. Imihadhara tunaambiwa ni mihadhara kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu, ni silsila ya mihadhara, ni jambo la msingi sana. Swala la kujifanyia tathmini ni swala la umuhimu sana, na tathmini ina muda na muda wake. Sisi Waislamu tuna mida mingi ya kujifanyia tathmini. Tuna tathmini ya masaa tu, masaa machache yakipita lazima ufanye tathmini, uangalie uliishi vipi wewe na ulimwengu, uliishi vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii tathmini hii tunaipata katika salawatul khams, katika swala tano. Swala tano ni kipindi cha kujifanyia mtu tathmini. Ukiswali asubuhi, ukija kuswali dhuhuri, kipindi cha asubuhi imefika dhuhuri, ukija kuswali swala ya dhuhuri, kile ni kipindi cha kufanya tathmini pa. Nilikosea wapi? Niliteleza wapi? Toka asubuhi mpaka hapa. Palipokuwa na makosa ya Mwenyezi Mungu nafanya istighfari. Palipokuwa na makosa ya namna yoyote yale, unatadaraki mapema kujiweka sawa ili upate salama ya maisha yako ya baadaye. Basi tukisema dhuhuri, ikija al-asri unafanya hivyo hivyo. Ikija magharibi hivyo hivyo, wahaluma jana. Tunatakiwa tuwe tuna tabia ya kujifanyia tathmini. Hasibu anfusakum kabla antuhasabu. Zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kwa hiyo wenzetu hawa, kwa kutuandalia mawaidha haya au kongamano hizi za mwaka mpya wa Kiislamu, wanatukumbusha sisi kwa njia ya mmoja mmoja, lakini kwa njia ya familia, kwa njia ya jamii kwa ujumla, kujifanyia tathmini. Sisi tulikuwa katika mwaka 1443. Hivi sasa tushaingia katika mwaka 1444. Hivi mwaka 1443 tulikuwaje? Mtu anatakiwa ajiulize yeye mwenyewe kwa wakati wake. Katika mambo ya ibadati, uko vipi? Swala zako zinakwenda vipi? Kama ni kutoa sadaka, unatoa sadaka vipi? Una kiwango gani unachotoa? Hivi kuna tofauti gani ya mwaka uliopita na mwaka huu? Una ukaribu gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliouongeza kutoka mwaka ule mpaka mwaka huu? Na tathmini natakiwa iwe ni tathmini ya ujumla kwa Waislamu, kwa sababu ndio tunaishi sisi hapa. Unafanya tathmini katika kila kitu, na haya tumeyapata kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenye kuifuatilizia sera ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam toka anapewa utume, toka pale anapewa utume, mwaka wa kwanza anapewa utume. Ukija kuangalia mwaka wa pili aliopotoka apewe mtume, ukaja kuangalia mwaka wa tatu toka apewe utume, kila mwaka unakuta kuna tofauti katika maisha ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaka huu kuna haya, mwaka huu kuna haya, mwaka huu kuna haya, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu anakuja kusema aliyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dini. Kwa sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na hatua hizo na hali hizo kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni taratibu waliotuwekea Mwenyezi Mungu. Ilikuwa anaweza kabisa Mwenyezi Mungu hii dini ikakamilika katika siku hii moja, kila kitu kikawa kimekamilika. Lakini hapana, kwa sababu sisi ni binadamu, tunapita hatua kwa hatua, akatutengenezea utaratibu maalum, taratibu taratibu unakwenda mpaka unakamilika. Kwa hiyo niwapongeze sana waandaji wa mihadhara hii. Natukumbusha ndugu zangu ni katika imani. Natakiwa tuwe tunakumbuka na tunajikumbusha tuko wapi hivi sasa. Tuko vipi katika hatua tulizokuwa nazo. Na wakati huo huo unaweka matamanio. Mimi ninatamani mpaka nikimaliza mwaka huu mimi niwe niko katika hatua fulani. Ili utakapofika wakati ule unajifanyia tena tathmini kama umefika pale palipohitajika au kufika. Kwa sala hili niwapongeze sana tena na tena waandaaji wa mihadhara hii, na sio hii tu, kwa sababu tunaona tunayo mihadhara mingine ya kukaribisha mfungo sita, tunayo mihadhara mingine saa nyingine ya kukaribisha Ramadhani. Malengo yakiwa katika sura ya namna hii tunaweza tukafika mbali, kwa sababu ndugu zangu ni katika imani,
hizi nafsi zetu zimeumbwa na maumbile ya kusahau. Sisi Mwenyezi Mungu ametuumba na maumbile ya kusahau. Na sio kusahau, vile vile tuna maumbile ya ubinadamu. Miongoni mwa sifa zake za ubinadamu, miongoni mwa sifa zake ni kughafirika. Sio kila siku mtu anakuwa yuko vile vile tu. Kuna wakati fulani unaziona, unaweza ukajiona wewe unapawa sana ya kumcha Mwenyezi Mungu. Swala zako kwa wakati, una wakati unafanya niradi zako, una visimamo vya usiku. Lakini kuna wakati mwingine inakuja futuri, uvivu, unakuwa unarudi nyuma. Kwa hiyo vikao kama hivi huwa vinasaidia kwa namna moja kutukumbusha na kutuweka katika mstari ambao ulikuwa uko mzuri zaidi. Ndugu zanguni, nimetakiwa nizungumzie Qur'ani. Nizungumzie Qur'ani, lakini Qur'ani hii inamhusu muumini. Huyu muumini, huyu muumini na Qur'ani. Mu'min wal Qur'an. Muumini anatakiwa awe vipi na Qur'ani? Muumini akiwa na Qur'ani vizuri anakuwaje? Muumini akiwa na Qur'ani haiko vizuri anakuwaje? Lakini muumini ni nani? Huyu muumini tunayemzungumza hapa ni nani? Naanza kwa kusema bismillahi. Tuna Muislamu na tuna muumini. Tuna Muislamu na tuna muumini. Muislamu ni yule anayeingia katika Uislamu, akaingia katika Uislamu, ametamka shahada mbili, huyo kashakuwa Muislamu. Mujarradi kutamka shahada mbili, wewe ni Muislamu. Ili uwe muumini, kuna vitu vingi vinatakiwa viwepo pale. Kuna sifa nyingi zinatakiwa ziwepo. Hizi sifa zikikamilika zitakuondoa wewe katika Uislamu wa kawaida na kuingia katika daraja ya imani sasa. Na hii daraja ni kubwa. Daraja ya imani ni daraja kubwa sana. Hii daraja kama tutashikamana nayo kama alivyotaka Mtume na Mwenyezi Mungu, katika maisha haya hatuna udhalilifu, hatuwezi kuwa madhalili sisi. Kama tutashikamana na imani kama anavyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, hatuwezi tukapata mitihani katika dunia hii. Hatuwezi kushindwa na jambo lolote katika dunia hii. Ni daraja kubwa sana ya imani. Ndio wanataaluma wakasema kila Muislamu, kila muumini ni Muislamu. Kila muumini ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu muumini. Kila muumini ni Muislamu, sikatamka shahada mbili. Baada ya kutamka shahada mbili, kuna vitu alivyovifanya vimemtoa katika Uislamu vikampeleka katika imani. Lakini sio kila muumini, sio kila Muislamu muumini. Unaweza ukawa wewe kweli ni Muislamu, umetamka shahada mbili, lakini vile vigezo vya imani havijatulia kwako wewe. Ndio pale Mwenyezi Mungu alisema qalatil a'rabu amanna, walisema wale Waarabu walidai kwamba sisi tumeamini, wakazuiwa. Sema hapana, qul lam tu'minu, sema waambie hao hamjaamini, hamjaamini kabisa nyinyi. Lamma yadkhulu al-imana fi qulubikum, imani zenu hazijaingia katika nyoyo zenu, msiseme nyinyi ni waumini. Hapa pana kazi kidogo, ndugu zanguni, katika imani. Sheria nyingi, taratibu nyingi, mipango mingi Mwenyezi Mungu kawapa hawa waumini. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innal izzata lillahi walirasulihi walilmu'minin. Mwenyezi Mungu anasema innal izzata lillahi wa rasulihi walilmu'minin. Mwenyezi Mungu anasema, maana ya aya hii anasema kwamba utukufu, ule utukufu hasa wa ukweli kabisa, uko kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, uko kwa mtume wake ambaye ndiyo mwenye kufikisha ujumbe kwa binadamu. Daraja ya tatu, walmu'minin, na waumini vile vile wana utukufu.
Tunaweza tukauliza, hivi sisi waumini au Waislamu? Sitaki nijibiwe swala hili. Sisi tujiulize kila mmoja katika nafsi yetu, sisi ni waumini au ni Waislamu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innal izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Je, sisi tuna huo utukufu? Tukiwa tunao utukufu, basi sisi tumepanda, tuko katika daraja hii. Lakini kama hatuna daraja hii, hatujapata ule utukufu, basi tuelewe kwamba sisi bado tuko katika daraja ya Uislamu. Kuna haja ya kujifunga vibwebwe ili tuhame kule twende katika daraja ya imani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwatetea wale waliokuwa na imani. Difaa ni utetezi au ni ulinzi. Wenzetu nchi za Kiarabu, waziri wa ulinzi wanamuita waziru difai. Waziri wa ulinzi wanamuita waziru difai. Ndio waziri wa ulinzi huyo, waziru difai. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Kuna harfu taukidi hapo. Sio maneno ya kawaida kawaida. Mwenyezi Mungu anahakikisha kabisa. Anasema hakika kabisa Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuwalinda na kuwatetea wale waliokuwa na imani. Kuna maswali tunatakiwa tujiulize. Sisi mara ngapi tunaingia katika mapambano? Mapambano tofauti tofauti. Haya mapambano tunashinda? Haya mapambano tunayopambana haya na hao tunaopambana nao, tunashinda? Kama hatushindi, kwa nini tusishinde wakati Mwenyezi Mungu kashasema yeye ndio mlinzi wetu sisi? Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio mlinzi wetu sisi, lakini sisi tunaingia katika mapambano tofauti. Sisi hatushindi, wenzetu ndio wenye kushinda. Madha nastafidu min hadha? Tunapata faida gani katika msemo huu? Ina maana labda zile daraja zinazotakiwa tufikie katika kiwango cha imani hazijafikia kiasi ambacho Mwenyezi Mungu awe yeye ile nusra yake iko pamoja. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wakana haqqan alaina. Hapo kazungumza katika sigha nyingine kabisa, katika sigha nyingine kabisa. Anasema imekuwa ishakuwa toka zamani huko, ni haki yetu sisi kuwanusuru waumini. Mwenyezi Mungu anasema huyo, sio mtu mwingine. Sasa jiulize wewe na mimi, wewe kama wewe, una mitihani mingapi ambayo uliokuwa nayo? Hii mitihani ambayo uliokuwa nayo wewe inapata nusra ya Mwenyezi Mungu? Na kama haipati nusra ya Mwenyezi Mungu, kwa nini? Tufanye nini sisi ili tuweze kuwa katika hali ile ambayo tutaipata hii nusra ya Mwenyezi Mungu? Hawa waumini hawa, ndio ambao tunaowazungumzia sisi. Muumini mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu katika kiwango kinachostahili. Muumini anamwamini Mwenyezi Mungu katika kiwango kilichokuwa kinastahili. Imani yake iko vizuri kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio imani ya kuipima pima. Anamwamini vizuri Mwenyezi Mungu, anafata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anaishi katika mazingira ambayo yalikuwa yako sawa sawa. Hawa watapata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waumini. Aturuzuku imani, imani ya kweli kabisa, imani iliyokuwa thabit, imani ambayo itakayotupa mafanikio ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Huyu mu'mini huyu tunayemzungumza sisi anatakiwa aishi vipi na Qur'an? Huyu mu'mini anatakiwa aishi vipi na Qur'an? Tukizungumza Qur'an, Qur'an ndio muongozo wetu sisi. Dhalika alkitabu la raiba fi hudan hudan lilmuttaqin. Hapa amesema muttaqin, kule tumezungumza mu'minin, hapa tunasema muttaqin. Ni hivyo hivyo vitu viko humo pamoja humo, kwa sababu uwezi ukafika katika daraja ya takwa kama haukuwa mu'min. Lazima imani yako iwe sawasawa ndio utanyanyuka wawe mpaka uingie katika daraja ya muttaqin. Kwa hiyo hii Qur'ani ni hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa hawa wacha Mungu tunasema sisi. Kwa hiyo Qur'ani ndio muongozo wetu na uongofu wetu. Naomba kidogo tumwangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna gani alivyoanza da'wa yake na namna gani alivyokuwa anaitangaza Qur'ani na Uislamu, na namna gani swahaba walivyokuwa wakiichukulia Qur'ani kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa faraja na akawapa mafanikio yaliokuwa makubwa kabisa. Mtume alipoingia pale bara Arabu lilikuwa limezama katika dimwi. Tunasema lugha nyepesi ni ile jahilia. Ukisema jahilia, ndani yake kuna uovu wa kila aina pale. Kuna uovu, kuna ujinga, kuna upumbavu, eh? Mtume ameingia katika bara Arabu akiletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile bara Arabu likiwa liko katika mazingira hayo, na sio bara Arabu tu, bali ulimwengu mzima ulikuwa umezama katika dimbwi la uovu. Pale bara Arabu penyewe pale, wao vita na amani ilikuwa hakuna. Kuuana kulikuwa ni jambo la kawaida tu, mtu kumuua mtu lilikuwa ni jambo la kawaida kabisa katika zama hizo. Walikuwa na vita vimesajiliwa katika tarehe, vita wanarithi mababu na mababu, vita vinaendelea zaidi ya miaka 100 na kitu, kwa sababu ndogo tu. Zile harbu al-basus, kuna harbu dahis wal-ghabara, zilidumu hizo muda mrefu sana. Mtume ameletwa, mambo haya ndio yalikuwa yametawala katika bara Arabu. Amani hamna. Mtume analetwa pale, kama ndio ushirikina ulikuwa umeota mizizi kabisa. Watu kuabudu Mungu hakuna. Mungu alishasahauliwa pale. Kulikuwa na watu wachache waliokuwa wanaitwa Hanafiyina, wale wachache waliokuwa wanamfuata Saidina Ibrahimu, wachache mno. Lakini asilimia kubwa wote walikuwa wameingia katika wimbi la ushirikina na miungu yao Lata wal Uzza na miungu tofauti. Tunaambiwa mtume anaingia katika Maka kufuatwa Maka, anaingia katika Kaaba, mle ndani kulikuwa na masanamu zaidi ya 300, ushirikina wa kila aina. Kuna riwaya inayopokewa hata Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliingia humo. Tunaambiwa Saidina Umar na yeye aliwahi kutengeneza mungu wake watende. Ndio mazingira yaliyokuwepo katika wakati huu. Mtume analetwa pale, hali hiyo ndio imetawala katika bara Arabu. Ukija katika maasi, tahaddath wala haraj, maasi ya ovyo kabisa. Kulikuwa na kina mama wachafu wachafu wale, wanafika hatua yule bingwa kabisa anapandisha bendera kabisa, alamu inawekwa bendera kabisa, inaeleweka kabisa nyumba ile pale ile kuna mama fulani pale, habari zake sio nzuri pale. Kwa hiyo kila mmoja aliyokuwa anatamani anakwenda kwa yule mama, sio tena mambo ya siri siri. Anakuja mtume, ulimwengu ulikuwa huko katika hali kama ile. Watu ambao walifika hatua hata mtoto wake wa kike anamuona hafai kuishi. Walikuwa wanaua watoto wao wa kike hai, akimsaliwa mtoto wa kike tu ni aibu kubwa.
wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajuhu muswaddan wa huwa kadhim. Mtu akibashiriwa amepata huko nyumbani kuna mtoto wa kike, kama ndio uko hapa, basi anaanza kubadilika hapa hapa, anatengeneza mikakati ya namna gani ataenda kumwangamiza, na anamzika akiwa hai. Mwenyezi Mungu amesajili katika Qur'ani akisema, wa idhal mauudat suilat, wataenda kuulizwa wale waliouliwa katika mazingira kama haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja na ukuta ulimwengu uko katika mazingira kama haya. Alianza da'wa yake, da'wa yake alianza kwa Qur'ani. Qur'ani ndio aliyoianza nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, akipata muongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa aya iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramu alladhi 'allama bil qalam. Mtume anaingia katika ulimwengu ule, mazingira magumu sana. Kwanza dawa yake kama tulivyosoma na tunavyojua katika njia za siri siri, Darul Arqam ilifanya kazi kubwa pale. Alienda Lea na dawa hiyo taratibu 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 taratibu, akapata kikosi fulani pale, sio kidogo, kikubwa kiasi ha? Na wale mushriki nao wabaka wakuacha kwa kurudi nyuma, waliendelea kumkaribia karibu kabisa kuweza kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuandaa majeshi na vitu tofauti. Wakauliwa watu wengi waliokuwa wanamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shahidi wa kwanza kabisa katika wanawake akiwa Ummu Ammar, Ammar ibn Yasir, aliuliwa katika mazingira ya kuumiza. Dhambi yake ilikuwa ni kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alikwenda na dawa hiyo taratibu, akipata miongozo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwafundisha maswahaba zake kukitambua kitabu cha Qur'an na kukisoma kitabu cha Qur'an na kukifanyia kazi kitabu cha Qur'an. Walikwenda mpaka wakafanikiwa katika kiwango fulani. Mwenyezi Mungu sasa akamwamrisha mtume wake ahame, atoke pale aende Madinatul Munawwara. Na huu ndio munasaba, naona kutakuwa na watu wengine watakuja kuzungumzia hijra ilikuwa vipi. Alihama akahamia Madina baada ya kazi kubwa ambayo iliyofanywa, kazi kubwa kabisa ambayo ilifanyika pale. Akahamia Madina kule, akaanza harakati za kuona namna gani analiendeleza ili gurudumu la kuipeleka Qur'ani yetu na kuipeleka dini yetu mbele. Naambiwa alipofika Madina, wakati huo bara Arabu lote sasa lishasikia, jamani, kuna mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja na dini ya ukweli, dini ya haki. Wako ambao waliokuwa wanaitafuta ile dini kujua ukweli wake uko vipi, wako ambao waliokuwa wanabeza na kupiga vita ile dini. Watu wa namna tofauti walikuwepo. Alikuwepo bwana mmoja sahabi huyu Jubair ibn Mut'im ibn Adi, alikwenda Madina wakati mtume sallallahu alayhi wasallam anaendeleza da'wa pale Madina. Jubairi ibn Mut'im ibn Adi akaingia Madina, dakhala al-Madina bahithan 'an al-Islam, tauu Islamu ni kitu gani, sa'ilan 'an al-Qur'ani, akiuliza na kutaka kujua hii Qur'ani iko vipi. Anaingia tu anamkuta mtume sallallahu alayhi wasallam yuko msikitini na anaswalisha swala ya magharibi, anaswalisha swala ya magharibi, na mtume akiwa anasoma surati Tur, waturi wa kitabi al-mazkuri fi raqi manshur, mtume anaisoma hiyo sura. Yule bwana Adi alikuwa kasimama, Jubairi yule alisimama kama mlangoni anamsikiliza mtume, kasikiliza mpaka pale alipofika mtume sallallahu alayhi wasallam. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ardi bal la yuqinun. Alipofika katika kipengele hichi, Jubairi anahadithia pale, mimi anasema kada qalbi ayatira
am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Hawa wanaompiga wanaopinga huu Uislamu wameumbwa hawa kutokana na kitu kisichokuwepo, au wao ndio walioumba? Am khalaqu samawati wal ardi, au wao ndio walioumba mbingu na ardhi? Hawa kipengele hichi kilipofika, huyu sahabi wakati huo jaslimu anaitwa Jubairi, huyu anasema kada qalbi an yatira, moyo wangu, moyo wangu ulikuwa unakaribia niruke. Mionzi ya Qur'ani, siri ya Qur'ani, ufahamu wa Qur'ani umeshambulia katika moyo wake, ukalainisha moyo wake, na akawa yuko tayari kabisa kwa jambo lolote, na baadaye alislimu. Kuna vijiswali vidogo vidogo wakati mwingine sisi tujiulize, hivi sisi tunataathari ikisomwa Qur'ani? Si mnamuona huyu Jubair anakuambia alipofika hapo, kada kalbi ya yatira, ameathirika na Qur'ani. Hivi sisi tunakuwa na athari yoyote pale inaposomwa Qur'ani? Hili ni swali la kujiuliza, na kama athari hii haipo, basi tunatakiwa tuitafute hii athari, kwa sababu Qur'ani bila ya kuathirika nayo, ina maana wewe ile daraja tuloizungumza mwanzo, ina maana wewe haupo. Ile daraja ile tuloizungumza mwanzo ile, ina maana wewe haupo. Kwa hiyo inabidi lazima uitafute kiasi ambacho inasomwa Qur'ani moyo wako wewe unastuka na kuathirika. Tunaambiwa kuna sahabi jalili anaitwa Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa Abu Jahl, lakini yeye alislimu bwana. Jinsi alivyokuwa amefungamana na Qur'ani, yeye alikuwa akiisoma Qur'ani, akiisoma, inafika hatua sasa vile vitu vimemkaa ndani ya moyo, anatokwa na machozi, analia, anachukua Qur'ani anaiweka katika paji la uso wake, akisema hadha kalamu rabbi, haya ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu, haya ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo picha ambayo, ndugu zanguni katika imani, inatakiwa iwe kwetu sisi kama waumini. Sisi kama waumini tunatakiwa tuwe na picha kama hii, picha ya kutambua Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na yatuathiri katika nafsi zetu, na yatutengenezee maamuzi ya matendo yetu ya kila siku ambayo tuliokuwa tunayafanya sisi. Tutakapofika katika daraja hiyo, na isi mengi ambayo aliyotuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza kuyapata. Ndugu zangu ni katika imani, hakuna mtu anayesikiliza Qur'ani kwa moyo uliokuwa hai, kwa moyo uliokuwa hai, isipokuwa atanufaika na Qur'ani. Qur'ani kazi yake kunufaisha watu. Qur'ani ina siri ndani yake kubwa sana. Qur'ani ina mafanikio makubwa sana, lakini hawezi kuyapata isipokuwa yule ambaye aliyeijaza hii Qur'ani katika moyo wake, na akili yake ikawa iko wazi, iko vizuri kabisa kupokea miongozo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake, moyo wako unaweza ukawa mayiti, faniyadhi billahi min dhalik. Sisi sote hapa moyo wetu ima utakuwa hai au moyo utakuwa mayiti. Moyo ukiwa hai ndio utafata manufaa ya Qur'ani ile. Ili wewe uweze kulia kwa uathirike na aya, lazima moyo wako uwe na uhai, na huu uhai ni wa kuutafuta. Huu uhai ni kwa kuutafuta, kama tutakavyokuja kuona pale mbele kidogo. Lazima tujipinde kutafuta uhai wa moyo, ili moyo wetu uwe hai, na kwa kuwa moyo hai, basi mafanikio aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaanza kuyaona hapa hapa duniani, ayanan kabla al-akhir. Kinyume chake, ikiwa sivyo, tunaweza tukawa kama
moyo mgumu umekufa kama mawe yale. Mwenyezi Mungu anasema thumma kasat kulubukum fahiya kalhijara au ashaddu kaswa. Mioyo yote inaweza kuwa migumu sisi, kama Mwenyezi Mungu anavyosema thumma kasat kulubukum, kisha ikawa migumu kabisa mioyo yenu. Fahiya kalhijara, moyo imekuwa migumu kufata maneno ya Mwenyezi Mungu, imekuwa kama mawe. Au ashaddu kaswa, au ni migumu kabisa kabisa kuliko mawe. Kwa sababu hiyo mawe yenyewe Mwenyezi Mungu anasema wa inna minal hijarati lama yashaqqu minha lama yashaqqu fayakhruju minhu alma. Anasema Mwenyezi Mungu wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu alanhar. Katika mawe yako iko mawe ambayo yanayotoa maji. Anaifananisha mawe na nyoyo zetu sisi eh? Lakini anasema mnaweza mkawa na kaswa yenu ikawa ngumu kuliko mawe, kwa sababu iko katika mawe ambayo yanapasuka yanatoka maji, yanamtii Mwenyezi Mungu, yanatoka maji, inatoka mito. Lakini iko katika mawe, Mwenyezi Mungu anasema wa minha lamma yahbutu min khashyati Allah, yako mawe ambayo yanaanguka kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Mawe yanaanguka kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini mioyo yetu kama hatukuiangalia vizuri, inaweza ikawa kikwazo kikubwa kabisa cha kuweza kupata nusra ya Mwenyezi Mungu hapa duniani, na matokeo yake hata akhera tukajikuta tuko katika sehemu ambayo iliyokuwa iko ngumu kabisa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul ladhi yadhkuru Allah walladhi la yadhkuru Allah kamathali alhayy walmayyit, mfano wa mtu ambaye anamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa adhkari tofauti, kwa njiradi tofauti, ni kama mfano wa uhai na umauti. Yule aliyekuwa hai na maana anamtaja Mwenyezi Mungu, na yule asiyekuwa hai Mungu yeye hamtaji. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, ni katika imani tuzilee nafsi zetu kwa kuikubali kwanza Qur'ani, tuzilee nafsi zetu kwa kuifuata Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio msingi wa mambo yote. Bila ya Qur'ani sisi hatuna faida ya kuwepo katika dunia hii. Lakini hii Qur'ani, ili iwe sawa sawa, chombo chake kikubwa ni nafsi na roho na moyo. Huu moyo ukishachafuka ukawa ovyo, panasomwa Qur'ani pale, ndio kama sasa hivi inaweza ikawa wengi wanasoma Qur'ani anaona kama nyimbo vile, aigusi katika moyo. Sababu ni nini? Sababu ile nafsi ile imeharibika, imechafuka. Kwa hiyo kuna haja ya kuisafisha nafsi, kuiweka katika hali ambayo wewe utakuwa unapokea vizuri maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake ambacho ni Qur'ani tukufu. Ndugu zangu ni katika imani, tuguse kidogo baadhi ya matukio ambayo yaliotokea kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuikubali na kuifuata hii Qur'an. Kuna sahabi jalil min al-Ansari, Usaid ibn Hudayr, ni miongoni mwa watu wa mwanzo hawa kusilimu. Hawa wamesilimu kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia katika mji wa Madina. Walislimu kwa balozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walislimu kwa Mus'ab ibn Umair na As'ad ibn Zurara, walislimu pale. Mtume baada ya kukutana na yale makundi yaliokuwa yanatoka Madina katika hija zile za pale, alimtoa Sayyidna Mus'ab ibn Umair atoke Maka
aende Madina, aende akaufundishe Uislamu huko. Saidina Musa Abu bin Umair aliondoka akaenda Madina, kazi yake ikawa ni kutangaza Uislamu kwa watu wa Madina. Njia alokuwa anaitumia wakati mwingine anakwenda katika viwanja vya wazi, akatulia akawa anasoma Qur'ani. Anasoma Qur'ani pale, watu wakija wakisikia yale maneno wanaingia fi dini llahi, wanaingia wanaingia. Kuna siku akaenda katika uwanja wa huyu Usaid, huyu Asyad bin Hudhair, akaanza kusoma pale Qur'ani. Yule bwana akapewa taarifa, bwana yule jamaa alotoka huko yuko katika uwanja wako. Akatoka yule bwana na hasira kubwa, ili aende akamfukuze Saidina Mus'ab ibn Umair katika ule uwanja, ili aache mambo yale aliyokuwa anayafanya. Akafika pale akampa maneno mazito Mus'ab. Mus'ab tunaambiwa akasema, awa tajlis fatasma wa in ajaba al-amru qabiltahu wa in karahtahu kafaftu anka ma takrahu. Ambia ndugu yangu, ukae kidogo hapo unisikilize hichi ninachokisoma. Kama utakuwa umeridhia kikakupendeza utakikubali, na kama utakuwa ukuridhia, basi mimi nitaacha haya mambo ya kukuudhi wewe, nitaondoka. Yule bwana akamwambia, ansafta, umesema kweli vizuri kabisa. Akakaa akawa anamsikiliza Mus'ab ibn Umair akiwa anasoma Qur'ani. Mus'ab ibn Umair akawa amesoma ayatin qalila, inasema ni aya chache sana alizosoma. Akiwa pembeni yake kuna As'ad ibn Zurara, huyu ndio alikuwa mpambe wa Mus'ab ibn Umair, wote wanaifanya ile kazi. Sasa As'ad ibn Zurara alikuwa anamfuatilizia yule Usaid ibn Hudhairi wakati anaposikiliza ile Qur'ani, akawa anamsikiliza anamfuatilizia vile alivyokaa na tasarufati zake alizokuwa nazo. Akasema pale pale, akasema Saad ibn Zurara, laqad arifna al-islam min wajhihi qabla an yatakallam. Aliuona uislamu huyu Saad ibn Zurara kwa yule jamaa yule ambaye aliyokuwa amekuja kumfukuza Mus'ab ibn Umair. Usaid ibn Hudhairi aliuona Uislamu uko wazi kabisa katika uso wake kabla ya kusema jambo lolote, kwa nuru aliyoiona katika Qur'ani yake katika uso wake, bashasha aliyoiona katika uso wake. Yule bwana alipotoka pale anawaambia, ma ahsana hadha al-kalam, uzuri ulioje wa maneno haya, madha ya'malu man yuridu an yadkhula fi hadha ad-din, nini afanye mtu ambaye anayetaka kuingia katika dini hii? Nini afanye yule ambaye anataka kuingia katika dini hii, afanye nini? Wale mabwana wakamwambia, hapana, chukua udhu wako, tamka maneno mawili ya shahada, swali rakaa mbili, unakuwa umeingia katika dini hii. Basi akafanya vile vitu na yule bwana akawa ameingia katika dini. Usaid ibn Hudhairi huyu bosi wake mkubwa kabisa, ambaye yeye ni kama vile mkubwa wa kabila lile, Saad ibn Muadh, yeye ndio mkubwa kabisa miongoni mwa wale viongozi wakuu kabisa waliokuwa pale Madina, alikuwepo huyu. Sasa alivyotoka huyu Usaid ibn Hudhair kashatamka shahada huku, wale kule hata wajui nini kilichotendeka, lakini alivyoingia tu pale akawa anasema yule Saad ibn Muadh akisema, laqad atakum Usaid ibn Hudhair biwajhi ghairi alladhi dhahaba bihi, amekujieni sasa hivi huyu aliyekujieni, jamani, amekuja na sura sio ile aliyokwenda nayo huyu. Sura aliyokwenda nayo kule sio hii aliyokuja nayo huyu bwana, amebadilika huyu, lazima abadilike kwa sababu amekutana na Qur'ani ya kweli.
Qur'ani imepenya katika moyo wake, ikatulia, ikavaa mwili wake, akatamka shahada mbili bila kuangalia kwamba mimi na kiongozi wangu niende nikamshauri kule. Kukawa na majadiliano makubwa sana kati ya huyu Usaid na huyu Sa'd ibn Mu'adh. Tunaambiwa kwamba akatumia hila kubwa sana huyu Sa'd ibn Mu'adh huyu aweze naye kuhudhuria katika kikao cha Musa ibn Umair. Akaondoka kweli Sa'd ibn Mu'adh, akaenda mpaka katika majlisi ile, katika shamba lile lilikuwa la huyu Usaid. Akamkuta yule bwana anafanya. Yeye alienda kwa ukali zaidi kwa sababu yeye ni kiongozi, yeye ni bosi pa. Na matusi na maneno mazito kabisa. Mus'ab alisema maneno yale yale. Ukai kidogo hapo ukasikiliza, kama ukiniridhia basi utakuwa umekubaliana na sisi, na kama ukuturidhia sisi tutaacha, tutaondoka. Yule bwana kaingia mkenge. Kaingia mkenge yule bwana, akakubali. Akasema ngoja nikae hapa nisikilize kidogo. Basi na yeye ilimtokea kama ilivyomtokea yule kule. Ilimtokea kama ilivyomtokea kwa Usaid ibn Hudhayr. Anakshairi, anatetemeka, bashasha imemjaa, ghadhabu zikiwa zimeondoka na majuto yakiwa yamemjaa, najuta sasa kwa nini alimsemia maneno mabaya yule. Na yeye akamwambia, nifanye nini ili mtu anaingia katika dini yenu ili afanye nini? Akaambiwa tawadha, ukimaliza kutawadha tamka shahada mbili hapa, swali rakaa mbili basi. Akaingia huyu Sa'd ibn Mu'adh. Sa'd ibn Mu'adh ni miongoni mwa ngome za Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Madina. Alipoingia Madina, Sa'd ibn Mu'adh alikuwa ni ngome ya kuhakikisha kwamba anamlinda Mtume, anamtetea Mtume na anaupeleka mbele Uislamu. Huyu Sa'd baada ya kusilimu akarudi katika kwa watu wake, akawaambia inna kalama rijalukum wa nisaukum wa atfalukum alayya haram hatta tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Baada ya kusilimu kule kwa Musa ibn Umair, amerudi kule kwao, yeye kenda na sura nyingine kabisa. Yeye sasa si bosi. Alipofika akasimama anawaambia inna kalama rijalukum wa nisaukum wa atfalikum alayya haram hatta tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Jamani, yeye nakwambieni mimi ndio Sa'd ibn Mu'adh, nakwambieni maneno yenu mnaoyasema sema haya, nyinyi wanaume na wanawake na watoto wenu, hayo maneno kwangu mimi yote ni haramu mpaka mkiri kwamba la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Basi kabila lote la Sa'd ibn Mu'adh likaingia katika Uislamu, na pale ndio majidi ya utukufu wa Uislamu ukaanza kuwa mkubwa. Na hivi ndivyo vilivyokuwa vichocheo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kuja Madina. Allahu akbar. Wa baadu watukufu wa Islamu, hizi nyoyo zilikuwa safi, hizi nyoyo zilikuwa na uhai, nyoyo zilikuwa safi na zilikuwa na uhai. Ndiyo maana zikasikia tu Qur'ani inasomwa ikapenetrate moja kwa moja mpaka katika mwili, na mtu mara moja anaingia katika Uislamu. Hii haiji hivi hivi. Hii haiji hivi hivi. Hii imani kuzidi katika kiwango hivi iki haiji hivi hivi. Imeshushwa Qur'ani kwanza ili isome. Imeshushwa Qur'ani. Hivi sisi tunasoma Qur'ani? Tujiulize sisi wenyewe, tunasoma Qur'ani? Hii Qur'ani tunaisoma? Ili Qur'ani tufanyie kazi lazima tuwe tunaisoma. Qur'ani, neno Qur'ani yenyewe ni maskari ya qaraa. Ni kitu chenye kusomwa somwa. Je, sisi tunaisoma Qur'ani?
Hili swali tujiulize sisi wenyewe. Na kama hatujaingia katika programu hiyo, miongoni mwa tathmini za msingi kabisa tunazotakiwa kuziweka, mtu uwe na jedwali yako ya kuangalia namna gani unasoma Qur'ani kwa siku. Kama hujui kusoma Qur'ani, alafu unakaa tu hivi hivi bila kuhangaikia kusoma Qur'ani, wewe ni maathumu. Alijifundisha Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu Qur'ani akiwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 40. Sayyidina Umar alikuwa mkubwa kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. 40 na kitu ndio anajifundisha kusoma Qur'ani. Kwa hiyo kama ukisema ah, hoja mimi sijui bwana kusoma Qur'ani, hiyo sio hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Maadamu unaishi, ujitahidi kadiri inavyowezekana uweze kuijua Qur'ani. Na wale ambao wanaojua Qur'ani waisome Qur'ani. Kinyume chake ndio pale Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani tutakuja kushtakiwa siku ya kiyama, ya kwamba Mwenyezi Mungu, hawa watu wangu hawa waliichukua hii Qur'ani yenye kuwalihama hii Qur'ani. Kwa hiyo tunatakiwa tuisome Qur'ani. Tuisome Qur'ani na tuizingatie Qur'ani. Kuna vitu ukivifanya vile vitu vyenyewe vinakutengeneza wewe. Faida kubwa. Kuna vitu ukivifanya vile vitu ukivifanya vinakutengeneza wewe, vinakupa wewe mafanikio. Miongoni mwavyo ni kusoma Qur'ani. Qur'ani ukisoma, kwanza si unapata thawabu? Thawabu ya Qur'ani, Mtume SAW anasema likulli harfi ashara, likulli alfi ashara. Anasema sisemi alif la mim kwamba ni harfu moja. Alifu unapata ashara, lamu unapata ashara, na kumi una vile vile unapata ashara. Thawabu moja tu wenyewe wanasema unaweza ukanunua mji wote wa Dar es Salaam. Thawabu واحد ثواب moja tu unaweza kununua mji wote wa Dar es Salaam. Thawabu moja. Kwa hiyo wewe ukisoma ile alifu moja unapata thawabu kumi. Kwa hiyo mujarrad kusoma Qur'ani kwanza unajizidishia nini mathawabu? Lakini Qur'ani yenyewe kuisoma inatia nuru katika moyo. Ile kuisoma Qur'ani tu inatia nuru katika moyo. Na moyo ukishakuwa na nuru, we maasi yanakuwa machafu mbali na wewe. Moyo wetu unakiza, ndio maana maasi yanakuwa mengi. Na ukiwa na maasi yanakuwa mengi, kabuli vile vile kukubaliwa na Mwenyezi Mungu kunakuwa kugumu. Kwa hiyo miongoni mwa faida kubwa ukisoma Qur'ani, nuru moyo wako unapata nuru. Ukipata nuru, mafanikio yako yako makubwa. Hata ukikaa pembeni unaswali rakaa mbili, unamuomba Mwenyezi Mungu, dua yako inakubalika. Na saa nyingine sio mpaka uombe, kutamani tu. Au vipi sahihi? Unatamani tu, wewe mtu wa kweli ni Qur'ani umeishika vizuri, unatamani, mimi leo wallahi natamani jambo fulani, unakuja kuliona lile jambo limekuwa. Haya yapo na yamethibiti na tumeyaona katika macho yetu. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tukiwa tunakumbuka kumbukizi hizi za mwaka huu wa Kiislamu, hebu tuiangalie Qur'ani katika vigezo vyake. Ndio sisi mara kwa mara tunacheza na watoto kuwahifadhisha Qur'ani. Wako wanaotucheka bwana, tunawahifadhisha watoto tu Qur'ani. Sisi tutacheza michezo hii kwa sababu tunaijua kwamba Qur'ani ndio kila kitu. Na sio kwamba sisi tunawafundisha watoto Qur'ani kwamba hatujali elimu nyingine. Umetuelewa vibaya. Sisi tunachukua hii kama nyenzo na kama msingi imara kabisa aliyotuwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kupitia Qur'ani vitu vingine vyote vitaingia pale, vya kidunia na vya kidini. Sisi wenyewe tuwe wasomaji wa Qur'ani, tuishi na Qur'ani yetu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali tulee jamii yetu katika misingi ya Qur'ani. Ifadhisha watoto wako Qur'ani. Ifadhisha watoto wako Qur'ani. Ndani ya Qur'ani yapate tafsiri mle. Na vinavyofungamana, Qur'ani ndi mwanzo tu. Na ndio ukaangalia katika sira tudhatia ya wanawazuoni waliobobea wote duniani huko nyuma huko.
utaambiwa amehifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 7, miaka 10, kina Imamu Shafi'i rahimahullah. Hata wale wasomi ambao waliobobea wakaja kuonekana katika masomo ya kizungu wako vizuri wakati huo, wakati huo sio sasa hivi, ukisoma sira zao utaambiwa miaka 7 huyu kashaifadhi Qur'ani. Na ile asri ambayo tuliokuwa sisi Waislamu tuko juu duniani hapa, asri ambayo sisi tunatawala Spain kule, asri ambayo watu wanatoka Europe kuja kusoma katika vyuo vikuu vya Kiislamu, asri ile unawakuta watu wote wamehifadhi Qur'an. Ibn Khalduni, mmoja katika wabobezi wa masuala haya, yeye amesoma katika Jamiatul Qayrawiyyin, chuo cha kwanza duniani. Kuna watu wanaweza kusema chuo cha kwanza Oxford, ya chuo cha kwanza Qayrawiyyin, chuo kikuu cha kwanza duniani pale Magharibi al-Arabi, Fas, Jamiatul Qayrawiyyin. Alisoma pale Ibn Khaldun. Ametuhusia mengi katika mambo yake, katika vitabu vyake. Mukaddima tu Ibn Khaldun, kaangaliani vizuri, mtaona namna gani analotuhusia katika mambo ya kielimu yalivyokuwa sawa sawa. Pale tunaambiwa katika ule msikiti wa Qayrawiyyin, asili yake ulikuwa msikiti. Qayrawiyyin asili yake ilikuwa msikiti. Ule msikiti ndani yake kulikuwa na halaka za kielimu zaidi ya 200 na ngapi sijui. Halaka za kielimu 200 na ngapi, sio elimu moja. Ilmu zote unazozitambua duniani hivi sasa. Kuna watu wanasoma pale fikhi, pale wengine wamekaa kona ile kule wanasoma muthallathati, hesabu za pembe tatu. Kuna wale kule wanasoma jiografia, kuna wanaosoma nahau pale, kuna wanaosoma mantiki pale, kuna wanaosoma balagha pale, wamejaa pale msikitini. Ilienda ile mpaka kikawa chuo sasa. Msikiti ule tena ukajengwa pembeni, chuo kikubwa kabisa, ndio chuo cha kwanza duniani. Chuo hichi kimesoma mtu mpaka papa kasoma. Malaki tulikuwa sisi ndio tuko juu duniani. Sisi tumeiacha Qur'ani, ndio maana sisi tuko hivi. Lakini tukishikamana na Qur'ani hatuwezi kuwa chini sisi. Papa Sylvester wa pili, nendeni mkaangalie nyinyi watu wa kuangalia mitandao. Sylvester wa pili mwaka 1999, nendeni mka Google mtaona sira yake yule amesoma vipi. Utakuja kuambiwa Jorbot huyu amesoma katika chuo cha Qayrawiyyin. Kasoma pale, akatafanna mifani tofauti za kidunia pale. Alivorudi kwao, ile elimu aliyoipata pale kwao wakamuona ni bora zaidi, wakampa na upapa. Hivi ndivyo tulivyokuwa, na hii ndio innal izzata lillahi tutaipata katika sura ya namna hii. Tushikamane na Qur'an, tuwafundishe watoto wetu Qur'ani, tuwalee watoto wetu katika mazingira ya Qur'ani. Tukishikamana na Qur'ani, tukailea Qur'ani, basi itakuwa iko hapo. Na wenzetu wamejua, wale wanaotupinga sisi wanajua hili, na sasa hivi wako makini kweli kweli kuhakikisha kwamba sisi haturudi kule tulikokuwa, kwa sababu tukirudi kule tulikokuwa kwa wao ni hatari. We karne nane tuko pale Spain mpaka Italia huko wapi, simnaangaliaga hii michezo ya Kituruki, ila ina ukweli, pamoja na kwamba sio wote ukweli, ina ukweli fulani. Kote kule walikuwa wanatoa jizia katika daulati Islamia, wote walikuwa wanatoa jizia. Waislamu walikuwa wako juu pale tulipoamua, na wao wakaamua kuiacha Qur'ani wakaiweka pembeni. Ahadi ya Mwenyezi Mungu waliyosema itahakikishika, waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu anasema, man aradha an dhikri, wale ambao watakaoiacha hii Qur'ani wakaiweka pembeni, fa inna lahum ma'ishatan dhanka. Ma'ishatan dhanka ni hapa Maisha tambanka ni wapi? Duniani hapa. Wewe ukiweka pembeni kuna Qur'ani, basi fa inna laka maisha tambanka. Una maisha magumu sana hapa duniani. Na sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu anasema wanahshuruhu yaumul qiyamati, utafufuliwa kipofu.
Sasa babangu, hapa duniani wewe unaishi kwa taabu. Basi akhera kule ambako kulikokuwa kuna neema zote ukaende tena ukatoka kipofu inakuwaje? Tuitengeneze Qur'an zetu. Tuwalee watoto wetu katika Qur'an. Tusupport mambo ya Qur'an. Tuwasomeshe watoto wetu fununi zote za kimsingi zilizokuwa ziko sawa sawa. Tuwafundishe watoto wetu nyiradi. Watu wanaona nyiradi hazifai, sijui vitu gani, sijui vitu gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema pale. Amesema pale mtume, kuna hadithi hapa nilisema. Anatuambia mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake ile kwamba yule ambaye anemtaja Mwenyezi Mungu na asiyemtaja Mwenyezi Mungu kalhayi walmayit. Tuwafundishe watoto adhkari. Watoto wawe na adhkari zilizokuwa ziko sawa sawa. Anasoma Qur'ani lakini anaweza akaamka akampigia telex Mwenyezi Mungu. Hiyo lugha yangu mimi maskini. Anampigia telex Mwenyezi Mungu vipi? Unaswali, ukishakumaliza kuswali unazungumza na Mwenyezi Mungu. Kuzungumza na Mwenyezi Mungu ni kumsifu katika auswafi zake zilizothibiti kwa majina yake matukufu, kwa athari zilizothibiti kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Unamtaja, unampamba Mwenyezi Mungu, anapenda apambwe. Alafu unamwambia Mwenyezi Mungu na kuomba jambo kadha wa kadha wa kadha. Kwa nini yastupi? Mtume ameifanya ile kazi katika sura ile. Na maswahaba walimfuata wakaifanya ile kazi katika sura ile ile. Miaka 50 tu Waislamu waliweza kutawala kutoka Maghribi al-Arabi mpaka kusini, mpaka mashariki kule ya Hindi. Mpaka biladi min waraa nahari Sini China kule. Miaka 50 kutoka mtume aondoke duniani, ili eneo lote lilikuwa limeshikwa na Waislamu. Kutoka Uchina mpaka Maghribi al-Arab wote limeshikwa na Waislamu. Hawa ni Waislamu gani? Ndio wale waumini waliokuwa wameshikamana na sifa zilizokuwa ziko nzuri. Ndugu zanguni katika imani, tushikamane na Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndio siri ya mafanikio. Na kushikamana na Mwenyezi Mungu kuna vitu vyake. Sikianzia hizi ibada baada hizi zetu, hizi ibada hizi. Hizi swala tano, hizi swala tano unaweza kuona kitu cha mchezo tu. Lakini wewe ukisimama na swala tano vizuri tu, ujue utaondoka tu. Kwa sababu swala yenyewe kwanza inavuta vitu vingine. Ukisimama nayo vizuri tu, moyo wako mwenyewe unakuwa msafi. Inafika wakati ukuswali wewe mwenyewe kwanza inakusumbua katika nafsi yako, mimi sina swali, sija swali. Na inakulazimisha kufanya vitu vingine vilivyokuwa vizuri vizuri. Hivyo hivyo Qur'ani tukufu. Usiache siku inapita bila kuwa na muraja ya Qur'ani. Lazima usome Qur'ani. Lazima usome Qur'ani. Kwani Qur'ani ukiishika vizuri ndio mafanikio. Na haya tunayoyasema si kwamba ni maneno matupu. Yamethibiti na yanaonekana. Ukisoma historia unaona hivi vitu. Simeona papa anakuja kutoka kule papa. Kabla hajawa papa kwanza anasoma chuo cha Kiislamu, akaenda kwao anaonekana wa maana anapewa upapa. Na wengi sana walikuwa katika sura ya namna hiyo. Hizo zama hizo kuna msomi mmoja wa kimagharibi au mustashirikuna anasema katika zama zetu sisi, zama hizo mtu asiyejua lugha ya Kiarabu alikuwa anaonekana mjinga. Kwa sababu elimu yote ilikuwa pale mashariki ya Waarabu. Elimu yote ilikuwa iko pale na elimu ilikuwa iko katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ilikuwa inawalazimu wao wasome Kiarabu ili wapate kuijua elimu na muda gani jinsi ilivyokuwa. Inqalaba al-mawazin. Sasa hivi mambo yamebadilika. Lakini kama tutasimama imara na kurudi katika sura ambayo tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anaweza kuturudishia pawa yetu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat lin-nas. Bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nani aniamrisha wema kama sio sisi? Sisi ndio bora kuliko watu waliokuwa bora. Ubora tunauacha sisi wenyewe, tunauweka pembeni. Na tutaendelea kuwa dhalili kama tutaendelea na hali hii. Lakini kama tutabadilika, tuna uhakika Mwenyezi Mungu atatuwafikisha katika kila laheri. Baada ya kusema haya, haya ndugu zangu ndio ambayo aliyoniwezesha Mwenyezi Mungu nije kusema kwenu. Mwenyezi Mungu ayajalie yaliokuwa mazuri yatulie katika nafsi zenu, yaweze kufanya kazi ili tuweze kupata mwelekeo uliokuwa uko mzuri zaidi. Kama nimeteleza kidogo, mimi ni binadamu na binadamu ni mwingi wa kukosea.
mniwie radhi na mnisamehe katika hilo. Nas'alullaha subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila warzuqna jitinaba. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad nabiyyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam.